Habari watazamaji na wafugaji wenzetu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Mulap Farm. Mimi ni mmoja wa director. Hii ni kampuni tunadili na mifugo na wanyama. So leo nina jambo moja nataka kushare kwa Watanzania na vijana wenzangu, especially vijana, sababu tuna nguvu na tunaweza tukapambana katika mapambano haya. Lazima kufika mbali, tuende wengi. Lakini ukienda mwenyewe hauwezi kufika mbali, na hauwezi kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza kubadilisha uchumi na kubadilisha maisha ya watu wengi. So ningependa vijana na wote ambao wanatamani kufuga au wafugaji, tujumuike wote, tujiunge wote, tuamue wote kufuga. Kwa wale ambao wana ndoto, wana mawazo ya kufuga, sasa ni muda wa kuchukua hatua na kuanza kufuga. Na kipindi kipo kwa ajili ya kuweza kusaidiana, kushauriana, kupeana mbinu gani za kuweza kufanya kilimo hichi cha ufugaji kiwe cha manufaa. Na ningependa kusema wengi wajitokeze. Sisi tupo kutoa msaada, lakini hatuwezi kufanya wenyewe, maana sisi tunazalisha mbegu, tunazalisha hybrid na pure breed na tuna local pia. Lakini sisi wenyewe kwenye soko hatuwezi kulifikia na kuweza kulipa ile ambacho soko linahitaji. Maana soko linahitaji mbuzi wengi, mbuzi kama 1000, mbuzi kama 500. Sasa kwa mtu mmoja ukitoa mbuzi 500, and then mtu anakuambia bado nahitaji mwezi ujao au nahitaji baada ya miezi 2 mitatu, hauwezi. Umeona? Lakini sasa hizi taarifa zipo na hii opportunity ipo. Changamoto ilikuwa kwamba hatupati taarifa kwamba kuna fursa kubwa sana kwenye ufugaji wa mbuzi. Watu walikuwa walifuga zamani, yes, walifanya ya kwao mpaka muda huu umefika. Lakini sasa kwa sisi vijana lazima tuamke, tuchangamkie hii fursa. Tukiwa wengi na tumejiunga ni rahisi. Mimi nikitoa 500, yule akatoa 500, yule akatoa 500, ndani ya mwaka mmoja au miezi 6 tunaweza kushika soko moja sisi, tukaa tunalihudumia sisi wenyewe. Lakini imagine umetoa mbuzi 500 au mbuzi 200 au mbuzi 50 au mbuzi 100 kutokana na uwezo wako, lakini unakuwa na uhakika wa nini? Wa kupata soko la uhakika. Ndipo mtu akija hapa, tunajua east na tukienda west, tukienda south, tukienda north, tukienda even bara la Asia, tukienda even hawa wenzetu wa Arabu wanatamani kupata wanyama, lakini sasa hamna ile uwezo au capacity wa kuzalisha wanyama ambao wanahitajika sokoni na wanyama ambao wanakidhi haja la soko la kimataifa na soko la ndani, uweze kupata maximum profit au kupata profit nzuri. So mimi ni shauku yangu na naita vijana wengi jitokeze, tusaidiane, tushauriane, na tuendelea kujifunza, tuendelea kutoa taarifa na namna mbinu mbalimbali za kufanya ufugaji wenye tija. So kwa leo naomba niishie hapo. Natumaini nilikuwa nimekuinspire, nilikuwa nimeweza kukufanya upate mwamko kwamba kuna fursa na soko lipo na inalipa kufanya biashara ya mbuzi. So naomba ukumbuke kusubscribe, tuendelee kutupa comment hapo chini, na usahau kubonyeza notification button na tufollow katika social media handles uweze kujua kitu gani kinatuendelea behind the scenes na uweze kujua taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa. Asanteni sana.